Mtazamaji wa Mnyasa Media, tuko na mzee wa kunyosha hapa, shabiki wa klabu ya Young Africans. Tunaongea naye kwenda kuzungumzia masuala mbalimbali ya kandanda. Kubwa ni kuangazia mchezaji ambaye ametua kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Duru zinaeleza hivyo, umemsajili mchezaji hatari kabisa kutoka kule nchini Afrika ya Kusini. Na mchezaji huyo unaambiwa kwamba alikuwa anagombaniwa na vilabu kama Kaizer Chiefs, Orlando Pirates na klabu ya Young Africans, lakini Simba unaambiwa wamemkwapua juu kwa juu. Lakini sambamba na hilo tunakuzungumzia kuhusiana na mashabiki wa Young Africans kutoa, naweza nikasema, maneno yasiyokuwa kiungwana kwa wachezaji wao kuhusiana na tunasema charity, kugusa mioyo ya jamii kuhusiana na michezo ya kirafiki ambayo wameweza kuiandaa, na mwisho siku wakazozana kwenye mtandao wa Instagram hadharani. Bwana, mambo vipi bwana mzee kunyosha? Mambo safi, nashukuru Mwenyezi Mungu, niko poa. Mambo yanakwenda? Mambo yanaenda, na kama haendi unaenda mwenyewe. Bwana, tuanze na kitendo cha shabiki mmoja wa Young Africans nasema labda kuipa uthamani mechi ambayo iliandaliwa na wachezaji wa Young Africans kwa ajili ya kugusa jamii. Unadhani kile kitendo nakionaje? Na mtu anazungumza hadharani kwamba mchezaji mmoja ameandaa tamasha lingine sehemu nyingine, amesifia kwamba ni nzuri, na wachezaji wengine wameandaa tamasha hilo hilo sehemu nyingine, na anaonekana kutokulipa ukubwa ama hadhi ile, na wachezaji wanatoka hadharani kueleza maneno yasiokuwa ya kiungwana kwa kama kuvunja heshima hivi. Unadhani hiki kitendo unakizungumziaje? Siku zote waga nasemaga kuwa jamani, tunashabikia mpira. Mpira sio ndo tufanyie kitu sisi ndio tunatakiwa tufanyie kitu. Unajua kutokana na nini inakuwa hivi? Ni kwa sababu manake uchawa manake umezidi. Sio, ushaelewa? Na kupata sana. Uchawa umezidi, umepitiliza mpaka kufikia hatua sasa tunafikia manake kuwashusha samani au kutwa manake kusamini kile ambacho wanachokifanya wachezaji. Kumbuka ile ni bonanza ambao watu wanajitolea kwa ajili ya hisani kwenda kusaidia mahitaji mbalimbali. Sio, ushaelewa? Kwa mtu hata kama alifanya kwa udogo huo, kwa nini usimpongeze? Kwa nini manake yani mchezaji mwingine, wachezaji wote ambao manake waliofanya hivyo ni wachezaji wa Yanga. Iweje leo hii hapa manake umpongeze mchezaji mmoja, wachezaji wengine wakandia yani. Nini ni kitu ambacho kufanya? Tamasha la Jobu na Kibwana lilifana kwa mimi, kwa upande wangu. Kila mtu ana mitazamo yake. Kwa mimi upande wangu lilifana na lilikuwa fresh kabisa. Na tamasha nalo alilofanya Clement Mzize nalo lilifanya. Kwa hiyo utaki manake uweke eti matabaka eti. Yaani Mzize ni nani na Jobu na Kibwana ni nani? Hilo ni kosa ujue ambalo manake mashabiki wana nani. Sasa ukija ukiangalia hapo nyuma hapanzia uchawa. Ndio unaotufanya manake tunafikia huko. Sisi mashabiki, ndio maana mimi huaga siku zote huaga nasemaga sisi mashabiki wa Yanga wengi wetu hatutumii akili. Unakurupuka tu manake unaongea tu, yani kitu ambacho manake hatani manake akihusiani yani akinani kabisa, akifanani kabisa. Kwani pale walikuwa wanaenda kushindanishiana matamasha. Wewe unamvake hivyo? Ni moja kwa moja akasema amefanya kitu ambacho manake akiendani sio kimichezo. Pale hamna mashindano ambayo nani atafanya tamasha zuri. Ingekuwa manake siku ya mwananchi na Simba Day ndio tungeweza kufananisha nani tamasha lake limefana. Wale ni wachezaji wajitolea hisani ile. Na hisani ile manake inaenda manake moja kwa moja kwa watu husika, manake watu wenye mahitaji. Sasa kwa nini uwaletee dharau? Iko kidogo, wewe mbona hujafanya sasa? Kama wewe manake unaweza kufanya, linaweza likafanya. Fanya basi wewe. Kwa kweli kusema za kweli mimi kitendo hiko kimenikera na ni kitendo ambacho manake inabidi manake waombe radhi. Unataka ombe radhi? Ndio. Huo ni uhalisia kabisa, inabidi waombe radhi. Amekosea yani, hivyo umekosea. Tena ni umekosea parefu. Huo ni ukweli kabisa. Shabiki utaki kuwa hivyo. Shabiki unakuwa na uchao momo, ndo madhara yake ndo hayo. Unabidi sasa manake umpambe ule mtu ambao manake anakupa 200 300. Ndio maana nasemaga kila siku hapa. Mimi naongea kila siku. Naonekana kama na magani vipi. Fanyeni kazi. Fanyeni kazi. Msitegemee hivi vilabu manake ndio viendeshe maisha yenu. Masuala yake unakuwa chawa. Kila siku naongea mimi hapa. Unasema wafanye kazi. Maana unakosa la kuongea sasa, unataka umfurahishe mtu ili manake mdomo uende kinywani. Si unaona? Wanaacha kufanya kazi, ndio haya masuala hayo, kwa sababu kama mtu unafanya kazi, unajimudu wewe mwenyewe, unashabikia mpira kwa style yako, ya nini uongee maneno ya ovyo ovyo? Ya nini umkashifu mwingine umsifie? Inakusaidia nini? Kwa sababu pale hakukuwa na mashindano, manake nani atafanya mashindano manake litafaa?
Hakukuwepo hivyo. Yale ni mashindano watu wanaanzisha, huyo mzizi si ndo anafanya hapo sasa hivi tu. Lakini Jobu na Kibwana salishafanya hata msimu uliopita. Manake wamefanya kwa muda mrefu. Sasa kwa nini unashindwa manake yani kupongeza kile hata kama manake wao wamejitolea kwa kidogo lakini wamejitoa. Wewe umetoa? Wewe ni uchawa. Bwana, tukiachana na hili la mashabiki na dhidi ya wachezaji, lakini hivi sasa tuhamie kwenye usajili. Fiston Kalala Mayele bwana ameungana na Gili Mugisha ndani ya klabu ya Al Hilal Tripoli ya pale nchini Libya. Akisajiliwa kwa dau la bilioni 13. Lakini sambamba na hilo kuna mchezaji ambaye anatajwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, anaitwa Castro kutoka pale Afrika ya Kusini, mchezaji ambaye anatajwa kwa Madiba, mchezaji ambaye anatajwa kwamba alikuwa na windwa na Kaizer Chiefs Orlando Pirates, lakini Young Africans wenyewe walikuwa wanamwinda, lakini alikama muonekana kama kwa kejeli Simba hivi kwamba ni kama hawao walikuwa hawamhitaji vile. Unadhani kauli hizi zina akisi nini kwenye hizi harakati za kupambana kwamba timu zinasajili wachezaji ambao watawatumia kwa ajili ya msimu ujao? Mimi nataka niwaambie Yanga, viongozi wa Yanga. Safari hii hatuwezi kuwaelewa. Kiukweli kabisa, safari hii hatuwezi kuwaelewa. Simba ako serious huyu. Simba anafanya kweli. Hasa huyu jamaa huyu Jeruti huyu ana balaa huyu. Si ushanielewa? Huyu Jeruti ana balaa kweli kweli. Anafanya kweli na amepania kweli kweli yani. Simba saizi ni nguvu moja. Sasa Yanga akikaa manake wanapiga bla bla mchezaji kweli Yanga alikuwa anamhitaji na baadhi ya vilabu kule Afrika walikuwa wanamhitaji, kiwemo Kaizer Chiefs walikuwa wanamhitaji. Umeona? Ila Simba mwazidi Kete. Inawezekana mwazidi Kete kuna ushawishi wa kocha mwenyewe kwanza Steven Baka, au manake dao la Simba lilikuwa ni parefu kuliko sisi dao letu. Tusilete msiala au wachezaji pia walioko Simba hapa, ukimzungumzia Neo Maima pamoja na Rushande leo ambao wote wametoka nchini Afrika Kusini, pengine wameweza kuzungumza naye labda. Hiyo inatija kwa sababu manake kuna watu pale wapo. Unajua hata Yanga ilikuwa manake, yani tuzungumzie Yanga sasa hivi. Simba anapata wakati mgumu sana kumpata mchezaji wa Kikongo. Unajua hilo? Inabidi atumie nguvu kubwa sana. Ni kwa sababu wapo pale wachezaji wa Kikongo wako wengi. Sio leo inakuwa ni rahisi Yanga yeye kumpata mchezaji wa Kikongo. Ni sasa kama na Simba sasa hivi, Simba zamani kabisa wakati soka Afrika linakuwa pale Zambia. Simba ilikuwa na uwezo wa kumchukua mchezaji wote pale Zambia. Kutokana alikuwa na wachezaji wa kutoka pale ligi ya Zambia. Wanacheza hapa kina Clatous Chama, umeshaona kina Lali Bwali, asijui kina nani, umeona? Kina Mugaru. Sio ushelewa? Walikuwa wachezaji wengi wanatoka wapi? Zambia. Kwa sasa Simba soka lake sasa hizi katika upande wa wachezaji liko Sauzi, soko kubwa la wachezaji. Na hapa Sauzi anao. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi yeye kushawishika kuja kucheza Simba kutokana manake na wenzie pale wapo na mwalimu vile vile ni mwalimu wa kule. Manake kocha wa Simba. Steven Baka. Kwa hiyo mimi nafikiri manake viongozi wa Yanga wake natakiwa manake wawe serious. Mimi naongea kila siku napiga kelele. Safari hatuwezi kuelewa, usajili hautaki kubuma. Usajili hautaki kubuma. Umeona ile Fiston Kalala? Watu wamevunja benki. Sisi hapa tunashindwa nini? Sisi tunashindwa nini? Na ukizingatia safari hii ligi ya mabingwa Al Ahly hayupo. Si unaona sasa? Mfalme mwenyewe mwenye ligi yake hayupo. yani manake hapo kaacha manake yani jimbo liko wazi manake. Kama Al Ahly Tripoli wanajipanga kwa ajili ya ubingwa hivi. Ndio hivyo sasa, kama unamchukua lile jini lile Fiston Kalala Mayele unategemea nini? Agili Mugisha wamemleta na wengine tena nasikia wanashusha vyuma vingine. Wewe Mugisha sio Yanga sio kwa anamtaka? Yanga sio kwa anamtaka? Wamemshindwa manake. Pesa ndefu. Yani mimi nasema gani siku zote yani manake sisi si viongozi wetu sio na 14 bwana. Si yani sijui manake ni huwa si manake yani si inakuaje kwaje. Mimi huwa nashindaga kuelewa. Huu utajiri mnaosema mnao ni utajiri wa namna gani? Huu utajiri si ndio wekezeni ili twende tukachukue ndoli ile ya klabu bingwa tulilete hapa. Au yani manake mnaposajilia timu ya kuchukua tu ubingwa tu hapa ndani tu. Hoja mimi huwa nashinda hata kuelewa.
Saizi mwenyewe huyo Aziz Ki mwenyewe tunashindwa kuvunja mkataba wake. Na Aziz Ki yuko tayari kabisa kurudi Yanga, ila kule ana mkataba. Na nilimuona hapa. Yupo Aziz Ki. Aziz Ki hapa yupo. Na ana mkataba kule. Na shangaa tunashindwa kuvunja. Tuvunje wachezaji mikataba yao. Mchezaji mzuri sio huyo kokota manake yuko huru. Mimi siku zote waka nakataga. Mchezaji mzuri manake klabu yake inamhitaji. Wewe unamhitaji zaidi. Unaenda manake kuvunja kwa nguvu ya pesa. Manake unaweka pesa ndefu. Ndio, sasa kwani wale top walikuwa ni wajinga? Unaweka hela manake wanataka afanye vizuri. Na atafanya vizuri kwa sababu siku zote manake timu inatengenezwa manake na wachezaji wazuri. Sio wachezaji wao 200 wewe unamwokota tu mchezaji si Dala Musa si nani ndio tegemee kweli ukachukua klabu bingwa. Hao ni uongo. Bwana, katika mazingira haya ya kusema kwamba Simba ni kama mkoto darasa kule Afrika Kusini, unadhani ni maneno ya kweli ama kejeli tu? Ni kejeli tu. Mbona wachezaji wangapi hapa Simba wame nani? Maema si huyo hapo yacheze. Anacheza. Sasa wachezaji wangapi hapa wanakuja? Hizo ni kejeli. Tusiongelee habari ya darasa. Mpaka Simba manake wanamsajili huyo mchezaji. Tayari manake wameona kuwa na mahitaji naye kwenye timu yao. Ina maana na mwalimu manake mwalimu yupo pale muda mrefu. Mwalimu manake kamtaka, sio kama manake Simba ndio wamemtaka mchezaji. Bwana, tukirejea ndani ya kikosi chenu cha Young Africans. Dube ameondoka. Depo hawezi kuziba pengo la Dube? Depo hawezi. Kwa nini? Yaani inatakiwa tafute striker la maana. Depo hawezi. Hawezi. Mimi nakuhakikishia kabisa hawezi. Mimi Depo si nimemwangalia. Lakini alipokuja watu walisema walikuwa wanamfananisha na Mayele hivi. Ni kweli. Alikuwa hivyo, lakini toka naye amepata majeruhi. Hajarudi kuwa sawa. Toka alipopata majeruhi ya kumweka benchi muda mrefu. Sio yule Depo yule ambao alokuja ambao akija maana kila mechi alikuwa anatupia. Ni kweli anaweza hivyo, lakini ni mtu ambao manake anahitaji manake apate watu ambao kumtengenezea sana. Uwezo kumfananisha yule Mayele, ile ni mtu mwingine wewe. Yule Mayele unamfananisha na Depo? Masiala hayo. Kwa hiyo inatakiwa Young Africans wamsake mbadala wa Prince Dube. Yanga watake wasitake watafute mbadala wa Prince Dube. Huo ni uhakika kwa sababu mtu kama Prince Dube pamoja vile manake anakosa anafanyaje, lakini katika timu manake alikuwa anaiweka balance. Unaona kabisa yeye atakosa magoli lakini atatengeneza nafasi ya kufunga. Watu watafunga lakini Depo hana hiyo kitu. Depo akikosa goli ujue manake mmekosa kila kitu. Kwa hiyo anataka tupate manake mbadala. Na sio mbadala, aje mtu. Aje mtu kweli, sio mbadala tu wa nani Prince Dube. Aje mtu kweli ambao manake atakuja manake kutengeneza magoli ya kutosha na kufunga magoli ya kutosha. Bwana, Simba umeonekana kufanya maandalizi yao mapema sana kwenye swala zima la mauzo ya jezi. Ni kama jezi wanasema wenyewe tayari zimeshaingia. Kauli ambayo alitoa afisa habari wa klabu ya Simba kwa maana ya Ahmed Ally alisema uzi ni mzuri sana. Bwana, mbona safari naona kama kuna ile hali ya kuvuja naona kama haipo tena. Naona mzabuni ameamua kufanya kweli ama tusikilizie kidogo, au kauli ya Ahmed Ally tusikilizie kusema kwamba jezi kweli ni kali na zitaweza kutikisa Afrika Mashariki na Kati. Yani mimi nataka niongee kitu kimoja. Jeruti sio mtu ambao wa kuongea ni manake na kuto kutimiza. Jeruti akiongea manake anatimiza. Hicho ndio kitu ambacho mimi nachompenda. Na maana mimi niliwaambia na Simba, yani kama inawezekana yule pale ndo akumpa timu. Umeshaelewa? Yule ndo akumpa timu yule. Yani yule pale yule katika wale wadhamini ambao walikuwa wamewekewa ambao wanatakiwa manake waingie katika mfumo translation sio nini sio Messi leo tajio wenyewe. Wampe timu Jeruti. Awepo naye. Manake apewe hisa. Apewe hisa. Alafu mtakuja kuniambia na Simba. Leo mimi sinaongea hapa. Mnaona kama kaida. Yule mwamba yeye achekeshi. Yeye anafanya kweli. Jezi kama akakwambia zipo tayari. Hana kuchekesha. Namba. Mimi ndio kitu ambacho mimi nampenda mtu alionyoka hivi. Yule kanyoka. Akisema kuwa anafanya hiki nafanya. Kuna nini katika mkataba wake ambacho maana yake hajakitekeleza? Basi Simba anadaiwa. Anadaiwa na Simba yule Jeruti. Hamna kitu anachomdai. Mpaka dakika hii hapa Jeruti hana deni Simba. Vyote alivyoahidi kavitekeleza. Na bado anaendelea manake kuvifanya. Kwa hiyo mimi sishangai. Na jezi kweli zitakuwa kali kwa sababu wewe si ndio biashara yake. Bwana, tumalize na hili. Uwanja utajengwa Jangwani? Uwanja? Unajengwa lini?
Mwaka utajenga? Lini? Mwaka utajenga wapi? Brother bwana. Sikiliza mnyasa bwana. Usitake bwana kunichokoza bwana. Uwanja unajengwa lini? Ushaona kama mabati yamezungushwa pale? Si kuna kifusi pale? Kwani kifusi, kwani si watu wanabomoa majumba huko wanaenda wanamwaga tu pale, kwani kuna shida? Kifusi si watu wanabomoa majumba, unajua hivyo, unaelewa kwa kifusi mtu anaweza kamwaga ni uwanja wa mradi umruhusu. Anaweza kaja kumwaga bure. Unajua hilo? Sasa pale na gorofa nani pale Kariakoo pale, si magorofa kibao tu wanavunja pale, watu wanataka uchafu ule utoke. Kwa hiyo kauli yako ni ipi sasa? Kauli yangu wanapotoa ahadi manake wao wanazitekeleza. Hiyo ndo kauli yangu. Wanapotambia manake kama saa hizi wanatuaminisha kuwa usajili wa mwaka huu utakuwa manake wa nguvu. Uwe kweli wa nguvu. Ukiwa tofauti na hapo hatuwezi tukaelewana. Huo ni ukweli. Yaani lazima manake tutawaongelea. Lazima tutawaambia ukweli kuwa mmetudanganya. Wakifanya usajili manake wa ovyo ovyo wakokota 200 after ile 12 tunaenda pale mnyama anatupasua. Kuanzia yeye mwenyewe rais na uongozi wake wote wanatupisha. Hadi na kocha wao alomleta. Bwana mimi nikushukuru, kutakia kila la heri. Asante.